Mambo vipi? Umechokia sasa ndugu yangu? Samani bwana, unajua nini? Mambo ya kazi, pika pika mara za mara hapa mara hapa. Atakutoka tu nikapigwa simu. Mbona uko hapa? Niko sehemu fulani. Ah, njoo chapa hapa hayati hapa Kimanjala kuna kima fulani kwa msali nataka nimpeleke pale mmoja afu nimwache afu ndo nirudi. Kufika pale kwa nizingua yani. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Sawa. Usinune basi, sijua kazi zetu ndugu yangu. Mchakato kibao hivi na hivi nini? Ah? Kwa ndevu unakuwa sio poa. Sema unisamehe. Asema unajua nini mpenzi wangu? Kuna mchongo mmoja nimeupata yani. Kuna Marekani yani. Kwa kama unakoona tiki nini maisha tu binafsi yanabadilika yani. Ah? Ah, maisha kakao swali swali nini huko nini kichekeze kichamba shamba. Mimi ile mtongo umekuwa fresh, mimi nikiamsha na kidi na mpenzi wangu tuna netu naamka lini inakuwa? Hivi. Pale chumba bei gani unalipa? Ah? 5500. 5500 mbona ni ndogo sana. Unajua kuna balabala laki labda 5500 tu. Ambapo miezi mitatu nisha shilingi ngapi? Laki na nusu, si ndio? Miezi sita na kwa laki sita. Ndio maana yake. Basi limeisha, ilondoa shaka. Mbona ila ndogo sana? Mimi vya bala chumbani yani kwa mwezi labda ni labda laki. Kumbe 50? Alimeisha hilo. Usinune basi, yani ndogo ni laki, sawa unasema. Asante kwa kuniweka juani. Ndio maana nikomba samahani. Haujini mimi na samahani mpenzi wangu. Na kingine. Mimi nimekusubiri hapa nilikuwa na shida. Yeah. Shida gani? Pale ninapokana dawa umeme, afu leo nzamu yangu na umeme hamna. Ambao ni sala shilingi ngapi? Mimi ukinipa 8000 tu inatosha. Sema nini pesa zangu? Kazi tumefanya. Lakini mwisho wa siku kuna mali kauli kwamba baada ya siku mbili tutarushiwa. Kwa mimi ndombo nifumilie yani. Baada siku mbili mimi nitakutoa pesa. Sawa. Na kama mzika fulani mchakato na namna yote nini yule kafu mimi nitamaliza. Unajua nakushangaa sana. Ha? Yani unakuja hapa na mambo yako zote umenikuta hapa umeniacha hapa juani unaniambia nikusubiri. Haya. Sasa hivi nakwambia nipe hela umeme 8000 tu unaanza kuniambia hela si unasubiria mchongo mchongo. Huo mchongo wenu unatikilini. Hebu niambie tu kweli. Eh? Wa mchongo kila siku unaniambia kama unausubiria ni mchongo gani wa baba yangu? Hebu niambie. Sikia mpenzi wangu. Kwa maana nilipofika pale nikuomba samahani. Yaani samahani mnaka pale kunisamehe. Sasa mambo yanataka yasiendelee mpenzi wangu. Sawa? Asa. Mimi kila siku nikiwa nakwambia shida zangu unaniambia huna. Hujapata. Dili jatiki. Mimi nikamwombe nani? Bibi mimi nimechoka. Ha? Yaani kila siku mimi nakataa mwanamke nitakuwa na mwanaume. Yaani nimechoka nimechoka. Najua wewe unachoka. Lakini mazingira tunayaona. Acho kifanya unakiona. Ha? Nenda nikubaba na siku mbili utaishwa hela. Sasa nifanyeje jamani? Ha? Mchungu gani huko kila siku sotiki? Mimi siwezi bwana. Baba akwambiaje baada ya kutoka kama katika. Ha? Ha? Za saizi jamani. Sawa, mzuri. Sawa, kwema. Nini? Ah, sasa mtu sinaulizia eti dada. Ha? Kuna nani hamna sehemu yoyote mnaoifahamu ya supermarket hivi nikachukue kuna vitu ninunue vitamu hivi. Eh? Hey bwana ujinga si bwana. Watu kwa mkomo na supermarket yote huko. Huko kuna viduka na magenge tu huko. Ibacha ujinga wako bwana Steve. Sasa labda na hizi kaika. Si mpya na hizi kaipo. Mbona? Mbona hivi? Eti dada unajua era original na ambayo sio original? Nafahamu ndio. Wame kwa benki ungeleza, wame kwa benki huyo. Naomba niangalizie shiko. Anaangalizia hii hapa kwa mikono. Mimi sizijui vizuri. Inzi makabisa. Yenyewe? Hii hapa hii. Angalia tu dada, angalia usijani. Nzima. Nzima naye? Yeah, okay upya. Je, kaa nimepigwa zile zote nyumbani maana kuna milioni 50 si sema nini? Mwangalizie umpe yake. Sasa. Ah, unajua bwana.
Ah, maisha. Ni kwa manake hapa isiji kawa zile zilizo kwa nyumbani milioni 80. Nazo nikawa nimepigwa nikapewa fegi bana. Asante bwa. Sawa. Ah. Umeziangalia vizuri. Umeziangalia kwenye jua. Jua lilikuwa limepoa. Angalia vizuri hapo kama ni zenyewe bwana. Niliangalia lakini vizuri. Naangalizie. Ziangalie vizuri bwana. Afu zichukue usio na shaka sasa. Wewe. Udada. Simu. Maziwa kwa? Na? Wewe mimi nimekutuma maziwa unafanya nini hapa? Eh? Yaani muda wote nakutuma maziwa Steve, uonekani kuleta maziwa wewe mwenyewe urudi, sielewi chochote. Na nimekupa hela, unafanya nini hapa? Eh? Mtuma nani maziwa? Sio, maziwa. Wewe mwacha ujinga. Ni kweli. Wewe sikiliza wewe. Wewe kama ulikuwa unataka kutumwa maziwa na mimi ungeniambia mapema kabisa, unipe hela yangu niende nganue maziwa mwenyewe. Niete hela yangu. Nipe hela. Ah, huyu hapa alikuwa amenanamezishika hizi hela zangu ananiambia eti kazifananisha eti kama za kwa. Nipe hela zangu niende mwenyewe. Nipe dada hizo hela. He? Hivi una kichaa eh? Nitakuletea zingine. Baby, hivi unamwelewa huyu? Unamwelewa na hakuna kumpa hiyo hela. Tujionye. Naomba hiyo. Nipe hiyo hela nalia. Ah, usikome mimi, simpa mwenyewe. Steve naomba hiyo hela. Tafadhali naomba hiyo. Naomba hiyo hela. Baby, mpe asepe. Nipe hiyo hela niondoke. Nipe nalia. Tunia dielewe. Leta. Njoo chukua. Wow! Wow! Wala hapo. Pumbavu sana wewe. Na utakuja nyumbani nitakuonyesha. Hah? Dada. Hah? Njoo nikwambie mwana. Njoo. Ishi nini? Yeye kile na kinafikia na kiogopa. Njoo wewe, njoo tu. Njoo, ishi rafiki na aliongopa, njoo. Njoo wewe. Hah?